alikuwa anajielewa kabisa ni nini ambacho nitafanya, lakini cha msingi zaidi ni kitu ambacho Evelyn amefanya kutokana na tuseme ni testimony yake. Amepitia kwa miaka 10 na kama binadamu ameona kwamba si vizuri awe mchoyo na alichomfanyia Mwenyezi Mungu, lakini sasa ni lazima arudishe mkono. Wajua Waswahili siku zote wanasema asiye na shukrani ni mwizi wa fadhila. Kwa hivyo Evelyn, mimi nampatia kongole, ni dadangu, nimetembea naye, ametembea nami, mimi dadake mdogo, na nimekuwa hapa kumshabikia na kumpigia makofi na kumvulia kofia, kumwambia kwamba yeye pamoja na mumeo Abunda wazidi kuendeleza hii injili. Mimi nafanya kazi na wanawake Afrika, na ni ukweli wanawake wanapitia mengi sana, lakini wa kusema ni nani? Labda vyombo vya habari havitatosha. Kwa hivyo Evelyn ndo mkoko umealika maoma. Songa mbele, tupo nyuma yako, tunakushabikia. Yes.